Mi cuore bianco così fuoco. Dipende. Oh, no, dipende. Tukona vocali sapo hivi ndani. Sisi tutaanzisha kwa yetu. Yes. Yetu. Eh? Na tumuita kuwe kwa ya master. Yes. As we mentioned, we have an amazing guest today in studio. Najua mnamjua, mnamtambua, mnampenda na feedback imeweza Facebook pala. Yes. So, without further ado, ladies and gentlemen, viewers at home, children at home, yes. Parents at home, yes, our youths at home. Yes. Yes, the one and only David Wonder. Invite viewers sasa. So nawakaribisha sana katika kipindi yetu kubwa JC Sacco. Yes. Tulikuwa tunalipa bills hapo lakini karibu tena sana. Tunatarajia request zako zote na kila kitu ambao unataka tucheze na Mungu atakubariki pale nyumbani. Kwa sasa naweza taka kusoma taarifa ya weather. Unajua lakini sasa amenomba utabiri wa hali ya hewa. Unajua kuna mahali kuna nyesha lakini blessings kuna nyesha ni blessings za Mungu. Yes. So happy. I was like keep on raining, don't stop. Yes. Keep on raining. Yes, kafanya David Wonder vibe white. Eh white. Na kama sije kwa na vumbi yote. Vumbi ilikuwa inachafua hivi. Karibu sana. Asante. Yes, unajua wakati the last time alikuwa hapa hivi yani tulikuwa tunafanya song fulani na sasa umekuwa ukifanya music consistently na tuambie sasa the journey venye imekuwa yani hiyo transition pia imekuwa David Wonder. Journey to any person out there kama una mtu wote mwenye ana look up on to as in ana look upon kutoka level moja kwenda level lingine. Yes. Ikuangi rahisi then ikiwa rahisi then you should really question nini na hapo. Ndio wanasemanga that if it's too easy you should think twice. Yes. Na siyanga kusema hivyo sana huko nje. So kitu yote yenye inakuanga tough then I think inakuanga meant for you na inakuanga meant for greatness. Yes. Understand. So itakuwa easy. Hiyo nini yote pia kulikuwa na transition nilikuwa pia transit. Yes, you transition. Clarify your transition. Yes, unajua watu tu break down here. There are those people who are watching na wajajua safari yenye David Wonder anakuwa akiongelea. Yes, David Wonder akiwa pale akifanya kazi pale na Bahati Kenya. Pale EMB. Yes. Pale EMB Records. Na sasa David Wonder sasa uko kama solo artist, not signed. Ama uko signed sasa. Independent. Uko independent artist. Yes, na ikakuwa wakati ulitoka tukaona kwa mtandao watu wakisema oh David Wonder itakuwa ngumu lakini wengine wanasema bado itakuwa rahisi. Unajua kunalingana na perception ya watu. So according to you imekuwaje, how is the response also from your fans? Ijakuwa rahisi but nilikuwa na expect that's the good thing about it yote. Unajua kitu yenye inakujanga na expect ili unasema mimi nikitoka hapa najua niko hivi na hivi na hivi. Nilikuwa na expect, nilikuwa najua that first of all kwanza hata kabla tuniko deep into this conversation. Yes. I think ni fair sana niki acknowledge what my label did for me. Niks at all najua na you understand wamefanya a lot sana sana and me being here today now owe a lot sana. Yes. Understand. Mm. Mi husema that God aliwatumia kunifikisha maybe mali niko sahi. So yes. siezi like point finger at anybody ama nisemee kulikuwa hivi na hivi na hivi. Kitu tunaweza sema ni that labda ku clarify ilikuwa ni ilifika place, unajua nafikanga place to anybody. Hata kuna siku nikoishi na mom na dad. Yes. But kafika place kuna mali imefika, mom na dad washa play role yao. Vuchu utakuwa thankful to them for the rest of their life. Yes. Whether wako ama wako, una understand. Yes. But sasa saa hii niks unafaa kutoka, uishie utafute job, ulipange hao yako. Utafute, na hiyo, hapo sana. Mungu anionekane. So ikuwa like ati mfutano or anything ilikuwa tu ile process ya, I think it's time. Yes. Kunini. Wow. So, ijakuwa rahisi. Nilikuwa nasema ijakuwa rahisi but with God everything is possible. Wow. So what you are looking for is growth. Yeah. And yeah. What is that one lesson you learned while at TMB, while under Bahati? So many things. One of them, two of them, three of them. One of them is being patient. The other one,
ni mingi unajua, naweza kunikumbusha hizo conversation zote na hizo time zote tukikaa chini ma meetings. But the greatest one of them is being patient, kukuwa humble, as in not expecting things to go your way every other day, every single time. Any mingi na above all nililearn that in this gospel industry, without the gospel itself, then si gospel. Exactly. Just the content. Yes. The content. Wow. And sasa, after that transition, nini ya David Wanda imebadilika na nini ime remain? Imebaki the same. Minasema, the only thing... Jina tunajua imebaki the same. labda pale Instagram, labda ime change kidogo tu. Share handle zako pia. Wazipate. Pale kamerako. So Instagram, David Wanda KE. KE ni kinamaanisha Kenya. Kenya, yes. David Wanda KE. Twitter the same David Wanda KE. Facebook fan page kila mahali David Wanda KE. So I think hiyo tu ndio kitu ime change, but I'm still mimi nafikiria mimi ni the same David Wanda. If umesikia wimbo zangu zote thank you EMB, na pia time nimetoka nika hiyo tutafika mali nisome mpya baadaye. Sawa, na nini sasa imebadilika? Hawakuwezi kwa sababu hiyo change comes as a change. Apart from hizo handles, I think nimeingiza mwili kiasi. Hukula? Sikukula. Baraka. Baraka, amina. And now, what should people expect now from David Wanda? Ile kitu sasa watu wanajua, wanafaa kuluka. To me, I think kitu nasema ni that what people should expect from David Wanda ni more gospel music, more collaborations, and more, as in projects zenye ziko, nasema, ziko related to music as such, but ni gospel. Wow. Apo kwa kolabo. Which artist? Yes, you like to do a collab with him. Who is the model you look after? Now you wish to have a collab with him or her? Collab. Internationally, locally, anywhere, zote. Kuna msichana ni mute msichana, wacha niseme mwanadada. Mwanadada anaitwa Angel Bernard. Na kutafuta sana Angel Bernard. Kule kwenye TZ. Ana watch sasa. Angel Bernard na kutafuta sana. Alafu mimi, unajua mimi pia ungeniuliza, hebu niulize hiyo swali. Which DJ stroke artist yes. would you like to do a collab with? DJ, or a DJ. Show with yes. together? A show together. Kwanza artist, mimi David Wanda. Yes. Wow. Nataka kufanya wimbo na David Wanda. Kama unanitizama David Wanda, manze, come through. Tufanye hiyo kazi. Chapa ka mix hapa haraka. Sasa shida ni voka. Unajua lazima niende under training. Unajua nisiaibishe David Wanda ama nitoe rangi. Lakini DJ, manze, kuna DJ mmoja mimi look up to, manze. Tunaweza fanya ngoma pamoja. Ama tunaweza fanya show pamoja. Ikuwe ni comedy, ikuwe ni song. DJ Shiti. Yes. I did not see that coming. But anyway, thank you so much, David Wanda. Yo mama ita come through by fire, by force. Blessings ako tukuje. But okay, yes. Sawa. So, tell me about the new song sasa, David Wanda, Washangazi. New song inaitwa Washangazi, and just to clarify things, unajua kuna watu huku nje wako. Wanasema hii song ni kama umetoka huku kaenda huku, so ni wale watu umetoka kwao ndio Washangazi. But Washangazi. Ingekuwa hivyo then ingekuwa response to something. Inaka response to something. But if that was the intention, then ingekuwa gospel song. Ingekuwa ni mimi na try ku push forward agenda ya feelings zangu ama emotions zangu. But the song inaongelelea God akubless wewe Nix. And bless me. Ushangae we mwenye. As in God do wonders in your life. Ushangae. Not some specific. As see mimi ndo nibarikiwe. The common use in getu matext basi. Mungu na nibarikia wa shangazi. But if it was a song nilikuwa nimeandika kwa a blessing to the masses out there. Then ni mtu we mwenye anasikizo song abarikiwa shangae mwenyewe. God afanye kitu kwa life yako. Ushangae. Powerful. So wacha watu uambie mahali wanaweza pata the song. They can also share ili to drop up for the first time live performing kwa show. The song itself iko YouTube, enda watch, comment hapo, share, like. Share sana. Acha ibariki watu wengi sana huko nje. And I believe God at to bless water by the end of everything. Sawa. Yeah. Na also unajua hapo tukiendelea ume shout out ume
honor, give honor where honor is due. Umesema story ya IMB na Bahati. Mm-hmm. And also sasa unani unaweza taka kushout wasaidi pia wamesimama na wewe Team katika David Wanda, I yes. think wana watch Team David Wanda, watu wanasumbua pale WhatsApp but nawapenda sana. Sijali niko na nyinyi till the end. Asanteni kwa kunishikilia mkono. Mm. Nani mwingine ana watch? Kuna boy wangu anaitwa Clinton najua na watch. Mm. Nani mwingine ana watch? Nani mwingine ana watch? Team David Wanda I think wote. Okay. Sawa. Wajana sawa. Church jua hiyo. Sawa. Masaba introduce this song kama kama MC. Kama MC. David Wanda a perform. Yes, what a yes. campaign. Microphone and then I will stand by. Ladies and gentlemen. Yes. All JC Sacco fans, yes. all JC Sacco viewers, yes. for the very first time yep. on JC Sacco Show, yes. the one and only song by David Wanda, Washangaze. Wow, wow.